Sema serikali ni moyo ya sisi, kwa maana ametutia hata moyo msiende, sababu tunakuja kwa juu ya nyinyi. Kama operation iwezekane, hiyo operation hakuna mtu amechimba simo pande hii. Hiyo watu wanatembea na inapatikana. Kwa nini na inapatikana na inasema ati operation haiwezi kuendelea? Hakuna Bokoti ameuliwa hata moja hapa na serikali, hakuna. Sisi mlima tu, si hata natuona sahi. Kibaro ikikuja inaenda hivi, wakirudi basi anasindikiza sisi kwa pande hii. Bokoti. Sasa anahamisha mali hapa, anafukuza sisi, alafu anaishi hiyo maboma. Kama sasa ile mlima watu ya Korokoroni, alitolewa huko alafu anaishi huko sasa. Ramacha nini? Loromoru kamtasu msu wanaishi na anategemea mto yetu ya Arapa. Hakuna kitu kama hiyo. Tunasema tu tunaona Kibaro, lakini Kibaro haingii msituni. Si ni mtu anakaa mlima tu kama hapa. Hata siku ingine tulikuja kufanya kamba na hapa tuliishi shule. Alafu alitoa sisi kwa hii shule kwa lazima. Kwa lazima, na ikachukuliwa hii maboma hii yote mali. Na tukafukuzwa kabisa. Sasa tumeshangaa. Serikali anasaidia sisi sababu kama wako mbali, anatusaidia sala. Lakini baadaye alirudisha masala, ndio siku hiyo watoto yetu iliuliwa yote. Ni nini mbaya? Kama serikali hawezi kujali sisi, atutetea basi, atatusaidia ngalau hata masala, alafu tukikinge wenyewe. Kwa hivyo ninashukuru Mungu, lakini tuwezi wacha uwai. Kama Mungu ametupakisia, tumepoteza wanduku hata wa chocho ile, hakuna hata nguvu. Wale wanyonge wanakuja kutoa mtu nyumba yake na kuua, na kuna na gogo hawezi enda huko ama kuga. Ukienda kutafuta makaa sababu huna namna, ukienda msituni huko anakungojea. Sasa sisi ni swara ama ni watu? Sababu wanalinda sisi, wanawinda sisi. Akiwinda sisi kwa nchi yetu, tutaenda wapi? Ukikaa nyumba anakuja kukutoa, ukitoroka anakuja kutoa nguo, anachukua mahindi, anachukua masertifikati yote ya watoto yetu, ameharibu na kuchoma manyumba. Kwani ni shetani ama ni mtu? Na nyinyi serikali, ati kila siku mnakuja kufanya hii kitu yenyu, ati mnapiga hii kitu mnatumia, haifiki Nairobi, haifiki parliament. Mnaenda mnausa katikati ama ni nini? Karibu tumekosana na watu ya Kasete. Ni kama maonevu ama ni business kwenye? Mnaenda kuusa Kenya ingine? Kwa hivyo tunasema na tumekata atuende poma ya mtu, na tumemwambia watoto yetu hatuwezi kuenda kuikufia, kwa maana tunajua tukienda Mochongoi atatupuata, na hata ule ananyeta ile iko Mochongoi, tukitoka hapa ataenda Mochongoi. Kwa nini alianza na sisi na akaenda Laikipia? So pengine kwa leo ni nini, au watu wanatoka wapi, wamekuwa wapi, wanaenda wapi, na ndio tunafanya sisi? Sasa tunakaa mwisho huko mlima Lomuli, tunaenda kulala huko sababu ya maslahi ya chakula. Tunarudi tunatuma vijana watangulie, alafu tunaona leo ni saa tano, wamama wanaendanga saa tano, vijana wanaendanga huko saa 12 kutazama hii adui yetu. Alafu tunafuatilia, unaona hii area hakuna mboga, hakuna mahindi, tukukua na chakula yeyote. Sasa hakuna maji, mtu ni mmoja, na ndio hiyo tunangojea sisi. Anataka kulazimisha mali ile alitoa pande yote akunywa hiyo maji, hataki sisi kuona kumbe ni ile mali yetu. Hatuchaona kitu chochote matokeo, na ninaomba kama inawezekana atuonyeshe ukweli serikali,
kama anatujua sisi ni watu wa Kenya. Sasa tutaenda wa, kama Laikibia sasa mashamba imepeana, utaenda ka plot ya nani? Na unatoka hapa bila mali, unaenda kukomboa na nini nyumba? Hebu tuambie, unaenda kulisha na nini watoto? Tumepoteza watoto masomo. Kenya inaendelea ati mtiani watoto wakifanya na yetu anafanya nini? Unasikia yote yetu ati anaenda day school sababu ya Max. Sukuile tulio, sukuile watu ile iluuliwa ile mingi ile tulipaga mochongoi. Tukasema ikasemekana serikali atasaidia majamii ya watoto hii. Hata kurekebisha peace school, haya hata kuinua Max kwa njia nyingine. Lakini hakutendeka. Sasa tutakuja kukaa na watoto na kukata makaa, mali imeenda, maisha hakuna, hakuna masomo, certificate ya wengine hata ya university imechoma. Sasa mtuambie serikali tunaenda wapi? Angalieni kwa makini na mjue hata sisi sio wanyama. Kwa hivyo ninafikisa hapo. Alisalut. Alisalut saa sita ya mjana. Na kusema wanamheshimiwa tumevukusa kutoka milima ile mpaka huko chini mahali kidogo. Pandit iko kwa milima uvuletu hii milima ya Karkaron, Tandar, Ngelecha, Lurumuru, Ramacha, Pandit imeja. Watu waliama vile reverend wamesema kuanzia 1 kilometer hapa chini. Sasa hapa ni mwisho kwenda juu. Sasa watu wameenda kabisa. Tulifunga shule sababu ya milia ya risasi ilikuwa kwa hapa karibu na watu walikuwa kuhofia maisha yao sababu wanachali maisha, heri maisha kuliko kila kitu. Chusi hii serikali wanasema pandits wametolewa, wame flash out, wasqueeze kwa sehemu moja. County commissioner alikuwa amesema chusi, lakini hiyo ni uongo kabisa sababu hiyo wakora walikuja na bado wako hapa mlimani Karkaron. Na saisi wako na ng'ombe yao huko, wanachunga huko, usiku wanakuja. Wanarudisha tu ng'ombe kwa boma yao na wanakuja tu. Wanakuja kufahamia watu. Sasa hii serikali wafanye kazi, si kusema atuwezi pea iwakora, atuambie tafadhali, lakini saisi wameanza kusema tafadhali. Tunawapea siku tatu mulete sela, lakini tunaona hiyo labda watumie mbinu ingine sababu hata wakituma hiyo wanajeshi tunaona hawatatoboa huko, labda watumie vitu kama ndege ama nini sababu hii wakora ni hatari sana. Afadhali hata hii nini Al-Shabaab sababu hii wakora wanaingia msituni, hii msitu inaweza kuwa hata hapa saa hizi anaweza kuwa anatuona saa hizi. Sasa kilichoko serikali watumie mbinu yeyote watoe hii jambazi. Tunatoka Seretion, tumehamia hapa Lumulel, hatuna chakula, watoto hawajaenda shule, hata wamama wajawazito wanalala msituni, hata mwingine alijisalia kwa msituni. Na saa hii hakuna kitu chenye tunakula, masiwa hakuna, mahindi hatuna, na mbuzi hakuna tena, hata ng'ombe, na maji tena hakuna. Sasa je, simtusaidie hata chakula hata angalau atupate security ya kutosha ndio watoto wasome na sisi tuishi mzuri, maisha mzuri. Tutuliama kwa huko Seretion, tukahamia hapa Lumulel, na mchana tunaenda kutafuta huko chakula huko Seretion, na jioni tunarudi ndio hata tuangalau tulale kwa hata tupate usingizi kidogo. Msituni tuliamia, tunaendea kilomita karibu 10 na jioni tunabeba hiyo maji na hiyo msiko yote mpaka hapo tunaenda kulala. Yesu tunabebea na hiyo msiko yote.
hakuna masweta, chakula, masiwa. Nyonge langu nacitaga mwamu chani.